tupate mabadiliko ndani ya jeshi la polisi. Ni wazo langu kabisa, na kama ninahukumiwa nihukumiwe kama mimi. Hakuna sababu ya kutumia nguvu ya kurusha mabomu ya machozi katika eneo la ibada kanisani, hata kama ingekuwa ni msikitini, wakati hawa watu hawakufanya fujo yoyote na hawakuwa na silaha yoyote. Wajibu wao polisi ni kulinda amani na mali ya vitu, ni kutetea amani na mali ya vitu, lakini ni kuilinda na kuieneza amani. Lakini nikaelewa sentensi ya huyo mhusika aliyesema, msipowaandikia barua tutalala hapa na tutalala na nyinyi. Ni lugha ya kutisha. Wakati wewe tunataka kujenga grupu la polisi jamii ambayo haipokeleki katika kutishwa, inapokeleka katika maongezi, katika majadiliano na kutumia njia ya amani ili kuleta amani. Amani haijengwi kwa mtutu wa bunduki tu. Mimi nadhani hata jeshi la polisi lina nafasi ya kujisahihisha. Lisitumike tu kwa njia ya kulinda amani kwa njia ya fujo. Halafu napiga mabomu. Unaopiga mabomu ni akina mama. Ningekuwa mimi ni polisi siku hiyo, ningenunua kanga, ningenunua vitenge na ningewachapa tu akina mama kwa vitenge. Kanga hizo. Chapa tu bwana mama. Mwambie ondoka uchukua zawadi yako hiyo. Hawakuwa na silaha hawa watu. Kwa nini tutumie nguvu za ziada hizo? Mimi naamini nafasi tunayo. Tuna nafasi pia hata ya kuandika ya kuongeza uwigo ndani ya polisi. Sina uhakika, sijui structure iliyomo ndani ya polisi. Lakini sasa ni muda mwafaka wa kuwatafuta hata philosophers wa jeshi la polisi, sociologist wa jeshi la polisi, anthropologist wa jeshi la polisi. Jeshi letu politicize, tuliingizie siasa likomae. Kupiga watu namna hii sio dalili ya ukomavu. Na mimi haya yote nayafikiria kama ni majeraha tuliyoyapata, hatujapona. Hiyo tarehe 29 hatujapona, tuna majeraha. Na waliojeruhiwa ni wengi. Ni sisi tuondokane na mazingira haya ya nguvu kila wakati. Na mbaya zaidi, unatumia nguvu katika eneo la ibada. Na eneo la ibada ni pana, halifungi tu na ule ukuta. Mimi eneo la ibada linaenda mpaka kwenye barabara hiyo ya rami. Sasa mimi kwa kitendo hiki kweli ninalaani. Sio kitendo kinachopaswa kupokelewa na mtu yeyote mwenye busara, akili na hekima. Tunahitaji katika mazingira yetu, tunahitaji kuwa watu waliojiongeza nia kujenga amani. Tuwe na watu wa namna hii, na daima tutumie zaidi hata hekima na busara katika kutii amri. Mimi sidhani kama polisi yeyote anaweza akaambiwa ua na akamwona mama yake pale akasema nimeambiwa kuua na kuua mama. Haiwezekani. Kuna linki kubwa sana kati ya wewe na mama yako na baba yako na mtoto wako. Lakini mazingira tunayokuwa nayo, tunatengeneza mazingira ya kuogopa. Kwa hiyo tendo hili mimi la polisi kutumia nguvu katika eneo la kanisa kuu jimbo la Musoma ninalilaani. Na mnaweza mkasema laana ya kuku haimfikii mwewe. Mimi najua haimfikii kweli mwewe, lakini itamfikia tu siku moja, kwa sababu ninaongea nikiamini kabisa kwamba tendo hilo sio la haki, tendo hilo sio la kibinadamu, tendo hilo sio la kiutu, na tendo hilo sio la ukomavu. Ni tendo la unyanyasaji,
na ni tendo la kikatili, na polisi hapashi kuwa mkatili. Ilikuwa ni zamani. Sasa hivi polisi yeyote anapaswa kuwa ni mtu wa karibu sana na raia anaowaongoza. Ukijenga uadui na raia, unaalika maadui wengi kuingia katika nchi yako na eneo lako, kwa sababu wale wenye uwezo wa kutoa siri zozote za adui yeyote anayetoka nje umewafanya kuwa adui zako. Ulinzi utatekelezwa. Polisi ni raia wa Tanzania waliojengwa katika uraia wa kweli, na baba wa taifa alijenga polisi inayojulikana kutetea amani, kulinda amani, sio kwa njia ya silaha. Jeshi la polisi linamtegemea raia, raia anamtegemea polisi. Jeshi la polisi linawategemea pia viongozi wa kanisa, viongozi wa imani, na viongozi wa imani wanawategemea pia jeshi la polisi, jeshi la ulinzi na jeshi yote ya usalama. Ni vizuri tuonyeshe kutegemeana, kila mmoja pale alipo na atimize wajibu wake bila kuleta madhara. Labda kama imetumika nguvu ya ziada nyingine ikipambana na wewe polisi, mimi ninasisitiza, jipangeni. Tunahitaji kujenga roho ya amani zaidi kuliko roho ya kutumia silaha mahali popote kila mahali. Tumieni hekima na busara na ujuzi wenu na weledi wenu vizuri kabisa. Jipangeni vizuri. Tuna nafasi ya kujirekebisha bila kutumia nguvu za ziada. Na haya ndiyo mambo ya msingi.